kaka, kaka. Sikujua dada, najuta. Kama kwa mtu anasubiri. Uko wapi? Naogopa kuuawa. Kuya huku. Niko hapa. No, I'm okay. Kako shawa. Sina bima. Mimi sina bibi, sina bibi. Sina bibi. Sinyo mnasemaka? Sina. Mkishapata mapapie, mnaanza onyesha bibi yenu mnaka na watoto. Ai, wengine hapana mimi. Wengine. Mungu uko na baona. Nataka kupata kampa. Wewe unataka nini sasa? Nimekuambia sina sibi na rafiki yako. Mimi vinyo toka mwako hivi sasa. Sasa babu. Nikutana mule na kuna demo iko na mama master. Eh wewe arkisha arkisha mwanangu arkisha. Arkisha wa. Wanaume wa love mami. I'm the blue king today. Hivi lakini wewe kwa nini unamsikia yake? Yaani mimi kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini unamsikia yake wewe? Sasa ni shida gani? Wewe kijana. Wewe nilikwambia nitakuua. Wait, you don't want to. What you gonna do? You wish I would be able to watch my mother and father. You don't want to be able to.